Okay, karibu tena, hii ni story time na leo inabidi ni kupe au ni kupigie story ya huyu kijana mdogo ambaye kwa sasa hivi anapitia maisha magumu sana. Yani situation hii yake bwana imefanya anapitia mambo mengi sana ambayo binadamu wa kawaida hawezi akatamani kabisa kupitia. Okay, kabla sijakupa story yake, wacha nikwambie tu kwamba sometimes unaweza ukawa unapitia maisha magumu sana. Yani kwenye maisha yako kuna vitu vingi sana ambavyo unavipitia, lakini unapoangalia ya mwenzako bana unaweza kujiambia kwamba kweli mimi Mwenyezi Mungu ananipenda sana, kwa sababu unaweza kuangalia ile situation ya mtu fulani na ukasema kwamba dah, mbona kama yeye anapitia maisha magumu sana kuniliko mimi. Kwa hiyo ndio hivyo, maisha ishakuwa hivyo, tunazoea na tunaambiwa tuzoee. Na hii mara nyingi inatokea wakati unaangalia matatizo ya mtu mwingine tofauti, alafu unafanya tu kukompea na yako, unaona yake ni kubwa kukuliko wewe, na ndo maisha ya siku hizi. Sasa ya huyu kijana ni ya kushangaza sana, kwa sababu inakuwa vigumu kuamini vitu kama hivi kama vinatokea au kama havitokei bado, sio? Na pia ni nadra sana kupatana nayo. Mara nyingi ni watoto wa kike ambao tumewazoea au tunawaona kwa shape kama hii hapa. Yani ni shape fani ya ujauzito kwa watoto wa kike, naweza nikasema hivyo. Kwa wanaume inakuwa vigumu sana, tuseme uenda labda unafika age fulani kama mtoto wa kiume unakuwa na kitambi, lakini sio kwa umri huu hapa mdogo. Huyu kijana anaitwa Ananias na huu mwaka utakuwa ndo mwaka wake wa 5 humu duniani licha ya magumu anayopitia. Hili tatizo bana lilimuanza tu siku 2 tu baada ya kuzaliwa, na alianza kufura tumbo, na kadri siku zilivyozidi kusonga tumbo yake nayo ikawa inazidi kuwa kubwa zaidi na zaidi, kitu ambacho kilipelekea pia na wazazi wake kutafuta njia mbalimbali usaidizi kwa madaktari tofauti tofauti katika vituo mbalimbali ili waweze kusaidiwa. Sasa kilichotokea ni hii hapa. Wiki 2 baada ya kuzaliwa, Ananias bana ilibidi wazazi wake waanze kutafuta ni mbinu gani wangemsaidia, lakini walikosa hela ya kutosha ambayo yangefanikisha operation kwa manao, na baadaye ikawa wanampeleka tu au wanapelekwa tu hospitalini na kupewa madawa ya kupunguza maumivu, kitu ambacho hawakujua kwamba ilikuwa inamuumiza mtoto huyo. Yani tumbo ilikuwa inazidi kufura kawaida, wao bwana wakipunguza tu maumivu. Yani wewe unajisikia vibaya lakini haujui ni kitu kipi ambacho kinakufanya, lakini unaenda hospitalini kuitisha dawa fulani fulani ambayo pia hauna uhakika kama itakusaidia. Kwa hiyo ile situation inazidi kuwa kubwa wakati wewe unajaribu tu kupunguza maumivu na vitu kama hivyo. Na ndio maana sometimes unaambiwa bwana hakikisha kwamba unafika hospitalini, unasaidiwa, unatafuta wataalamu ambao wanatakikana na utasaidiwa na vitu kama hivyo. Sema bwana, hii situation inaumiza sana kuona mtoto mdogo kama huyu anapitia maisha haya. Ananias sasa hivi changamoto kubwa ambayo anapitia ni kukosa kupumua vizuri, kuenda hata kucheza na wenzake, kuenda shuleni, lakini pia vile vile kulala, maana hii situation bwana sio rahisi. Lakini challenge kubwa ambayo inamsumbua zaidi ambayo pia inakuwa ngumu sana kucontrol ni kupumua. Imagine sometimes unaweza kwa kuwa umekula, tumbo iko vizuri na unashindwa hata kupumua, na ni kitu ambacho kitaisha tu, ni kitu ambacho kitaisha. Lakini kwa hii situation ya Ananias bwana ni situation ambayo inakaa kama permanent flani hivi. Yani siku zinavyozidi kusonga tatizo linazidi kuwa kubwa, matatizo yanazidi kuongezeka na vitu kama hivyo. Lakini bwana, cha ajabu ni kwamba huu ugonjwa imewashinda kugundua chanzo chake na pia namna ya kuimaliza, kwa sababu hata hela ya kutafuta wataalamu ambao wangewasaidia haipo, na sasa hivi wanaendelea kupokea usaidizi kutoka kwa watu tofauti tofauti. Hii hapa inakuonyesha kitu gani wewe kama mtu ambaye unamwangalia kijana huyu, na maoni yako ni gani? Niachie kupitia sehemu ya comment, ila hakikisha kwamba una subscribe kwa ajili ya kupata updates nyingi zaidi.